Hizi ni njia mbili pekee ambazo zitakusaidia kwenye uchambuzi wako. Kuna vitu viwili special ambavyo leo hii nitakufundisha kwenye video hii ili viweze kukusaidia namna gani unaweza ukatafuta timu inayoweza kupata ushindi walau kwa 99%. Cha muhimu ni kuweza kujifunza kwa makini hichi ambacho nakuelekeza, na ni kitu ambacho huwezi kukipata sehemu yoyote bali ni hapa kwa Kalegesa. Kama utaona ninachokueleza mimi hakina manufaa yoyote kwako, basi sio shida, kwa sababu kila mmoja ana mtazamo wake, na mimi ninakupa mtazamo wangu vile mimi ninavyoona kutokana na research zangu ambazo nimefanya. Nina share kwako wewe, basi na wewe kama utapenda kushare kwa mtu mwingine, basi utashare kwa mtu mwingine. Kwanza kabisa, kama wewe ni mgeni kwenye channel hii, naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili iwe wa kwanza kuweza kupata notification pindi nikipost video, utakuwa wa kwanza kuweza kupata. Hapa nina timu mbili. Katika hizi timu mbili kuna machaguzi ambayo nimeyafanya. Chaguzi la kwanza ni kadi, yani kadi katika mchezo. Lakini chaguzi la pili ni tukio kutokea, either iwe ni kona au iwe ni goli au tukio lolote ambalo lina umuhimu kwenye huo mchezo. Unaweza ukachagua wewe tukio litokee au lisitokee. Hicho ni kitu ambacho ndio maana huwa napenda sana kutumia Fan Sport, kwa sababu inanipa option ambazo sehemu nyingine siwezi kuzipata. Hapo nadhani utakuwa umeelewa vizuri kabisa kwa nini natumia Fan Sport. Sasa twende moja kwa moja kwenye option yetu ya kwanza ambayo ni kadi. Sawa? Hii unaiona hapa ni game ya Goiás Esporte Clube. Kwa wale wa Brazili wanaelewa nini maana yake. Ni game hii inachezwa pamoja na hawa na Londrina. Sawa? Hii game bwana itacheza saa 7:30 ya usiku. Hapa nadhani utakuwa umenielewa vizuri sana. Kwa saa za Afrika Mashariki itachezwa saa 7:30, ambayo kwa kwetu sisi tunasema hiyo ni asubuhi. Saa 7 za asubuhi. Safi, niambie. Kwa hiyo hivi vitu lazima uweze kuvielewa vizuri. Sasa kwa nini nikachagua eneo la kadi? Nimechagua eneo la kadi kutokana na eneo la hilo tukio. Yaani mfano hii timu ni raundi ya 21 huko Brazil. Sawa? Hawa ni Serie B hao. Wanaitwa Brasileiro Serie B. Sasa nataka uelewe kitu kimoja kuhusiana na hawa. Hawa huwa mara nyingi wanacheza udambwi mwingi. Mechi zao nyingi huwa zinatokeaga sana sale na nini, matokeo ya dakika 90. Sale za magoli na nini, yani kushinda mtu. Hizo timu zinakuwa ni special sana ambazo zinashinda moja kwa moja. Zikikutana timu ambazo zina madaraja yanayoendana huwa zinatoa sana sare. Sasa kipi ambacho wewe unakipata hapa kwenye game hii? Kwa hiyo game ikiwa na udambu mwingi, maana yake faulo zitakuwa za kutosha. Unatakiwa uelewe, faulo zitakuwa za kutosha. Kama faulo zitakuwa za kutosha, maana yake uwezekano wa kuwa na kadi nyingi ni mkubwa. Hapa nadhani unanielewa vizuri sana. Uwezekano wa kuwa na kadi nyingi ni mkubwa. Sasa ukienda eneo la kadi hapa
wao wameweka total card over 4.5, yani manake zipatikane kadi 5 kwenye mchezo huu. Na mchezo huu uwezo wa kupatikana kadi 5 upo ni mkubwa mno kutokana na hali ya kimchezo yenyewe. Chini hapo kuna both team to score to get card, kwamba zote zitapata kadi. Ndio maana yes wameweka odd ndogo sana, manake kadi zipo kwa wingi kwenye huu mchezo. Sawa? Sasa kwa nini hii nilichagua over 4.5 na under odd zake zinalingana? Zinalingana ili kuto kukupa we full information, kujua kwamba hii game ikoje. Na ndio maana wameziweka zilingane odds. Kwa nini zilingane? Kwa sababu wanahitaji kuficha kodi, we usiweze kuelewa. Sawa? Lakini kama unafuatilia vizuri, ndipo hivi vitu vinaweza vikakusaidia. Mimi nimechagua hii hapa. Sawa, ambayo ni over 4.5, manake game hizi patikane kadi 5. Kwa hiyo wewe utatumia pia mbinu hizi kuweza kutabiri kadi, manake utahakikisha hili eneo la both team to get card odd yake iko chini ya 1/30 kushuka chini, manake wewe utachagua over zilizowekwa eneo hili. Sawa? Ya pili ni hii hapa ambayo inaitwa first to happen. First to happen, kwamba nini cha kwanza kitatokea kati ya haya walio yaorodhesha hapa. Ndio wameandika hapa to happen in first 5 minutes, kwamba kipi kitatokea cha kwanza ndani ya dakika 5. Kwamba je, unakubali goli litafungwa, odd yake ni 8, au unakubali kwamba kona itapatikana, sawa, odd yake ni 2/70, au unakubali kadi itapatikana, odd yake ni 12. Sasa huku anakanusha, sawa, kwamba unakubali goli litafungwa, hii ni no, kwamba mimi nakubali dakika 5 za kwanza halitafungwa goli, alafu dakika 5 za mwanzo wala hakutakuwa na kona. Ndo ambayo nimeichagua mimi hapa. Hakutakuwa na kona, wala dakika 5 za mwanzo hakutakuwa na kadi. Hizi odds mwenyewe unaziona hapa. Unaziona vizuri hapa. 1.04, 1.01, 1.32. Sasa hizi ukizitazama vizuri, inaonekana high odd kwao ni hii hapa. Sasa mimi nimeichukua hiyo kwa sababu kwanza, sawa, hii ni round 4 ya Colombia. Sawa, Kwanza kabisa, kwa nini nimechukua hiyo? Nimechukua hiyo kwa sababu moja tu, na sababu yenyewe ni kwamba hizi option 3 za kukanusha zote zitatoa ndani ya dakika 5. Zote zitatoa kwa sababu hii unatabiri dakika 5 tu. Dakika ya kwanza mpaka ya 5. Ikifika ya 6, manake wewe tayari shughuli yako imeisha. Unajua mbivu na mbichi. Ndio sababu ya kwanza. Kwa hiyo hii ni nzuri sana. Sasa hawa independent medalini hawa kona zinapatikana, lakini si ndani ya dakika 10. Kadi huwa zinapatikana, lakini si ndani ya dakika 10, kwa sababu wana tuseme wana nini, niseme sijui nifafanue vipi, yani wana uheshimu sana mchezo, wana nidhamu sana na mchezo. Kwa hiyo kupatikana ndani ya dakika hivi vilivyoorodheshwa hapa
ni ngumu. Kwa hiyo kwa kuichukua hii moja ya 32 point kwangu mimi ni nzuri, ambayo ni total yake hapa inakuja odd 2 ya 42, ambayo ni odd moja safi kabisa. Sawa, odd moja safi kabisa. Kwa hiyo hapa nadhani utakuwa umeelewa. Guys, kama ni mgeni kwenye channel hii, mimi naomba uweze kusubscribe na kugusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kabisa kuweza kupata notification. Pindi nikipost video utakuwa wa kwanza kabisa kuweza kuipata. Hiyo hapo. Kwa hiyo nachukua asilimia zangu hapo za kutosha. Double zangu za kutosha. Yes, Mungu atasaidia. Mungu atasaidia. Nitafanikiwa kwenye hii. Thank you guys.